Mali nimegro ni mtawa Kibra, sehemu inaitwa Makina. Kwanza mimi ni orphan kwa yote. Ile kukaa mtaani idol, njoo idol minds pia, ni bustani la shetani. Kabiri niingie kwa magangi hizo, kujaribu kupiga watu ngeta, kunyang'anya mtu simu akiongea nayo. Kimbado hiyo maisha ilikuwa bado hailipi, bado ni tension, ukuli pesa yako vizuri na raha, unatafutwa wasiwasi. Nikamua hiyo crime. Haiwezi saidia. Kijana walo wema, walo na heshima, walo beba himma, kuinua umma. Kijana walo wema, walo na heshima. Mimi kwa majina naitwa Saad Ali, na shughuli yangu mali napata kitu nakula ni shoe shining. Mali bezi yetu malikuwa natulia, ilikuwa hapo Karanja stage, nilikuwa nakaa sana. Marafiki zangu walikuwa na shoe shining yao hapo. Sasa walikuwa ni walevi, hawashughulikii customer, lakini mikuwa niuma sana. Lakini vile sina otherwise, kika tu sababu yangu na hii, nipata pesa fulani, nitanunua kila kitu, na nianze nao. Na ndo hivyo pole pole, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa speaker yangu 1500, nikanunua rangi. Pole pole nikaanza tu sehemu yangu ya shoe shine. Pole pole kwa dawa, kawaida biashara ukianza na wanga ngumu. Siku za kwanza, tuona siku refu. Hata kujenga msini, hiyo ndio riziki yako tu ya Mwenyezi Mungu, ni ngumu. Watu hawajakuzoea, na pia lazima ukue na tabia njema, ndo uvutie makastoma, ukue na kazi mzuri. Lazima wa convince, lazima hata wapunguzie bei, ndo wakuelewe, ndo waze kukuja moja moja. وقد طاب ذا اليوم حلم السماء عملت لحلمي عملت كثيرا و maisha pia imekuwa na challenges mingi sana. Kwanza mimi ni orphan kwa yote. Nilikuwa hard time ili grow na grandmother. Nilikuwa hard time ku adapt na hii life ngumu ya Kibira huko. Jikiona hata kupata kitu kula ni ngumu. Mzazi pia ku afford school fees, inabidi zingine uache hata shule. Ndio jaribu ku hustle ulete nyumbani. Nisoma Joseph Kangethe primary school. Nikasoma 8 years vizuri nikamaliza. Sasa baada nilimaliza by 2003. Sasa 2004 grandmother yangu ali hustle kidogo. Akanijalia nikaenda form 1 Makina High. Niko tu mtaani Kibira huku. Soma mtaani nikasoma mpaka form 3. Bado kuna kusumbua sumbua school fees mara itoshi hivyo hivyo. Ikabidi mimi niwaache. Ninafanya hustle. Na mimi na grow, nafanya kule. Nashika. Na kwa pia siku moja hata nilikuwa ni ya kuoa na kwa niona kama nitafute. Na pia familia yangu inanihitaji huko grandmother yangu lazima nimsaidie jamaa mzeeka sana. Marhaba ya kiram alwujud. Lakum tazdahi ahrufi waljumal. Biqa'ati zahrin wa farhati 'um. Sabili kwa kama mtaani tu hivyo. Nikutana na best yangu pia kuna idea busy. Lakini kama niko hai daughter nimsaidie kwa rafiki. Akaenda akafungua kibanda chake cha spirit sasa mimi nilikuwa namuuzia. Hiyo pia biashara ndio ina pesa mingi lakini haina baraka hata kidogo. Uzauza upata unajenga doo yeye ndo anafaidika mimi sifaidiki. Sina hata kitu yote nizaonesha nilinunua na hiyo pesa ya spirit. Kaka karibu mwaka 4 kufanya kazi lakini bado ikawa inisaidia. Na niumiza tu nikaachana nayo mimi. Nikaamua nikae tu mtaani tu hivyo hivyo. Kuachana nayo reason kwanza muhimu kwanza ni kazi ya kusaidia. Siheri kuachana ndo na kazuma kitu kwanza kiingia ni salamu kumjulia hali yake kwanza familia yake venye iko hadi anasikia raha pia alikuwa na hasira yake nyumbani huko lakini inamtuliza napata ametoka hapo hata baada kumpigia kazi vizuri namuongezea furaha yake na kazini ka ana smile tu unaanza unaosha chini vizuri unangarishia mteja chini jua watu wengi kuna shine mingi aoshagi chini viatu anaharakisha juu juu wanapiga vile wanataka wao kule hiyo pesa lakini kazi fanya vifurahisha customer pesa ni baadaye fanya kazi mzuri pesa inajilea tu mzuri sami huo shanga viatu chini kwanza vizuri hizo kona zote nasugua na mswaki polepole na osha na sabuni na povu baada hapo unaikamua vizuri unatuweka kwanza ikauke au unapiga brush baada hapo ushapiga rangi yako vizuri hata mteja anafurahia na kupata ukimrudisha 30 na kupata 100 jamridhika na kazi yako ya ghaimatul يا غيمة الفرائه اللي وانثوري غيث البشائر في زهور سعادتي واستبشري يا شمس عند شروقك
فالنور أشرق في تخرج طفلاتي يا غيمات الأفراح. بعد أكو شغلي كنا كزيان وشوشين كويلوا بزوري كويبانغا بزوري أيديك أكوجي نفاي كازي سكوزي مambo change كنا سوا تيجا نكوجا أكوجي سالما تفكيري يعني إنجيا box ndio fikiri nje ya boss nikaamua ni save ni save nika save nikashikipata rafiki yangu pia mmoja muumini pia muislamu wenzangu tukachanuana kwenye jarushana akatoa pesa kidogo tukatengeneza kibanda kwanza tukakia mtu akatafuta pesa kidogo pia tukaenda kwa nua stock kidogo tu karibu 10 ndo tulianza nayo sasa ilikuwa hiyo shushain hiyo ndio nasema hiyo shushain ndio miongeza hiyo mali nyingine سيمو يا ساندوز عند شروقك فالنور أشرق في تخرج طفلاتي ميس الحبيبة بالنجاح تألقت وتسلقت فرحا جبال الهمة وسمت بها كل الشمائل رفعة ميس الحنونة ذات أجمل بسمتي ميس الحنونة ذات أجمل بسمتي يا غيمات الأفراح هلي وانثري غيث المشاعر في زهور سعادتي واستبشري يا شمس. كتير أني موتيفيت أنا كازي يانغو ني tangu nianze biashara yangu na ile bidii niko nayo nifanye watu waniheshimu na kuheshimu waku yani unajua wewe ni mwanaume pia auombi mtu unasimamia familia yako bila tafash hiyo ndio pia familia yangu pia ni pia motivation yani nafaa ukilala unaweza unataka kulala unasema watu wanafaa kule school fees ndio inakuona sijui rent yani mambo zako vile dunia siku hizi ni inaenda mbele haraka haraka sasa lazima uchangamuke kulingana na prices kwa biashara yangu kulingana pia na mtaa yetu watu wanapenda kulia sana sasa kama sandals like nikibai 400 au ndagia tu mtu 500 tu nikule profit ya 100 akilia sana hata 50 nashukuru jitu kwa kibira watu wanapenda kulia sana alafu kuja pandi ya shushine hiyo price ni fair 30 bob sana sana matimba hizo very guide hiyo za official na waga 30 hizo matimba watu iko na kazi mingi na waga ni 70 si bei mingi bei tu affordable kwa kila mwananchi. Malimtaza kibanda yangu hiyo ya sandals. Hapo ni kwa mtaro. Sasa ile greatest fear simoja naweza amuka hivi nipate kanjo amevunja. Sasa hiyo ndio wasiwasi nakuwa nayo. Na pia kitu kingine ndio uzuri ya kuwa na imani na kuwa Muislamu. Wewe unaga wasiwasi na riziki. Hata wakivunja ama nini ifanyike Mr. Jali Mungu ndio Ar-Razzaq. Ndio khairu raziqin. أشهد أن لا إله إلا الله. ميرو الموديل وانغو سنة سنة ني سعد بن وكاس وصوابا يعني يلقوا كافيري ناليفيو سلميكا وماكا كمومبيا يي هتا كولا مباكا متوكا يرودي كو كريستو لكن يي كمتيشا جو الامين منيزي مونغو يعني ماجين واتو ينغي وكسكيا مامبا وانافانا كتو غاني وكو تاري كو واتا كي وانافانا juu ya mama zao lakini yule yeye aliamua mama yake kaka akakaa njaa kufa shauri yake lakini yeye arudi kwa ujahili huo ndo Saad ibn Waqas ndo greatest inspiration kuna watu wanasemanga success ni kwa labda na manyumba ama somesha mtu mpaka university. Kini mimi success yangu mimi na nini? Sunna za mtume wetu. Yeye anasema mtu kiamuka asubuhi uko na chakula cha leo. Hiyo tayari hiyo ni success hiyo. Chakula ya leo ya siku uko nayo. Wewe ni mtume faulu hakuna kama wewe. Kuna saa uko na ndio na vitu lakini upiki fanyi kazi. Unatoka na 50 kwa siku. Sasa 50 inafaa ukule hapo, uvae hapo. Somesha ilikuwa tricky sana. Sasa ndio pia kuna aya moja kanikumbusha Mwenyezi Mungu aliposema kwa Suratul Baqara wasta'inu bisabri wassalat wa innaha lakabiratun illa lilkhashi'in. Yaani uvumilie kwa usubiri kwa swala na Mwenyezi Mungu atakufungulia njia zako. Na alhamdulillah nishukuru polepole mpaka hiyo kazi hiyo shusha mtu anaweza dharau anasikia ni shusha tu lakini inalipa. Bora uko na subra uko na bidii. Sasa hiyo shusha ni peke yake tu. Menifanyia mambo kubwa sana.
kukua self-employed ni advantage kubwa kwa sababu una mtu kupigia kelele, hauna pressure, unafanya faida ni yako, hasara ni yako. Kuliko mtu ameajiriwa, mtu ameajiriwa hata kama mvua mawe inanyesha lazima aende kazini. Lakini wewe unazamua, hey, wacha nitulie tulie kidogo, mvua ikatike niende kazi yangu, ama uamue ulale, kujiandika ni bora zaidi. Unajipanga wewe mwenyewe na biashara yako. Bidi yako utasikia vizuri. Ukua lazy pia ni shauri yako na utaumia. Kwa wale watu wanataka kuanza biashara zao, kwanza wakubali hakuna biashara rahisi. Biashara yote ni ngumu. Yote ina challenges zake. Kuna wale watu, kuna ma critics pia. Kuna mtu anakuambia wewe uwezi, sijui ni lazy. Hiyo ni maongeo tu. Wewe tu ukiamua kuanza biashara zako. Kuna mtu ameanza na inaanguka anguka ama ana subu, angalie ajione kwanza. Kama ni expense anatumia sana ama mtu amemwajiri ama mali yako haiko safe zake zinapotea potea, a change plan. Jaribu aanze apunguze expense zake. Akuwe na achukulike na biashara yake. Unajua kitu biashara inataka concentration. Usichanganye biashara na vitu mingi. Na hapo utafaulu kwa bidhnillah. Kama ningeamua ningeanza tena, ningeamua niendelee na hiyo biashara ya shusha. Juu nalipa vizuri na ina pressure mingi sana. Mimi naitwa Saad. This is my hustle. Vijana walowema walona heshima. Walobeba himma kuinua umma. Kusoma wajitahidi. Kuelewa ibada. Imani ya tauhidi. Ndio ya uakida. Na kusali masijidi. Kwao ni kawaida. Kwalo nyumani.